Mkaraboko, habari yako? Bwana safi. Yanga umeenda kuzindua uwanja wa mtu ambaye ameanza juzi. Hii inatafsirika vipi na inaleta picha gani? Aibu kwa Yanga. Ukubwa wa Yanga Africans, vikombe vya Yanga Africans, kuwa na wachezaji bora, kuonekana wanashindana barani humu, hakutoi aibu yao kuwa ni timu ambayo haina miundombinu. Kwenda kucheza na Singida Black Stars, timu ambayo haina hata miaka 10, tena kwenye uzinduzi wa uwanja wakati nyinyi hamna uwanja. Huu ni mchezo wa fedheha kubwa sana kwa Yanga Africans. Tena ilikuwa iwe fedheha kwa mashabiki. Lakini hawa mashabiki hawa wakina Mwalimu Yanga hawa na wenzao wale, kama kweli wangekuwa wanataka maendeleo ya timu yao, leo ilikuwa wawe na mabango ya kumuonyesha Engineer Hersi kwamba tunataka uwanja Engineer wache alama. Ukiacha ubingwa Yanga Africans sio alama, washafanya hivyo sana. Kwenda si club bingwa huko sio alama, washafanya hivyo sana. Alama kwenye club ni kuleta miundombinu salama, sio kuwasomea watu ramani kila mkutano mkuu. Kwa hiyo mchezo ni mchezo wa fedheha kwa Yanga, lakini mchezo wa kuwafunza viongozi wa Yanga. Lakini nani anatakiwa kuwafunza? Ilikuwa mashabiki wa Yanga Africans wabebe mabango leo kwenye huo mchezo, wawaambie hii ni aibu leo kushiriki uzinduzi wa timu ya vijana. Hii ni aibu leo kushiriki uzinduzi wa timu ya vijana uwanja wao. Yaani mpangaji mwenzio anazindua nyumba na yeye anaenda kushiriki. Tena kimaisha umemzidi. Una miaka 40, mpangaji mwenzio na miaka 21 kajenga. Ni aibu. Huu mchezo wa aibu kwa Yanga, ni fedheha. Na wanasema Waswahili na wanathibitisha kwamba wanasema lililo vimba alinywei kwa kufunikwa. Mafanikio ya Yanga yote hatuwezi kuona na thamani kama hawana uwanja. Lililo vimba linanywea kwa kutumbuliwa. Wajenge uwanja, miundombinu. Tena kwa wakati mwingine tunaweza kusema Simba wamejitahidi, hata uwanja wa mazoezi wana Bunju kule. Yanga Africans, hii ni aibu. Huu mchezo wa fedheha kwa viongozi wa Yanga Africans, mashabiki wa Yanga Africans, wanaojiita si wafadhili wa Yanga Africans, wadhamini wa Yanga Africans. Sasa sijui kwamba wale viongozi hawana mawazo ya miundombinu, kwa sababu viwanja vinajengwa kwa joint venture. Hawa Singida wamejenga uwanja huko kwa ushirika pamoja na Airtel Stadium. Maana yake viongozi wa Singida ni wana mageuzi makubwa ya kifikra. Kwa huu ni mchezo wa ukombozi wa fikra kwa Watanzania. Mchezo wa ukombozi wa fikra kwa wadau wa mpira. Haiwezekani klabu hii inaenda kuruhusu kuzindua uwanja. Na angalia uwanja, umejengwa kwa fedha tu. Bado majukwaa na nini, na utakwenda utakamilika. Sasa hawa wanaoharibu maendeleo ya vilabu hivi ni mashabiki. Hawajui maendeleo. Wanashindikiza viongozi. Wanawafanya viongozi nao waishi kama mashabiki, kwa sababu wanasema nchi ya vipofu mfalme wao ni chongo. Mkiwa nyinyi wote mmepuuza maendeleo, basi mtakutana na mtu ambaye naye hajui maendeleo, mnaendelea kuishi. Kwa maana yake viongozi wao ni kama chongo. Sasa watoke wawasaidie hao, sababu hakutokuwa na sifa yoyote kwa Yanga Afrika sio chukua vikombe, wamlete nani, sijui wafanye kila kitu wanachokifanya bila kuwa na miundombinu. Huu ni mchezo wa aibu. Nilitegemea leo waje na mabango dhidi ya Engineer Hersi na management ya Yanga yote, kwamba mnashindwaje kuwa na uwanja, mjifunde Singida Black Stars. Mbaya zaidi, mlezi wa Singida Black Stars naye ni kiongozi Yanga Africans. Kile walichokifanya Singida wanashindaje kufanya Yanga Africans? Kwa sababu leo aina ya uwanja ule ndio ilibidi unazinduliwa uwanja wa Yanga, tunaambiwa bwana kitakachofuata majukwaa. Ni aibu. Kumbe kuna mlinzi. Ni fedheha. Mlezi wa Singida Black Stars ndio mjumbe wa bodi ya Yanga Africans. Wanashindwaje? Maana yake Yanga Africans ujumbe wa bodi mpaka mawaziri wapo. Mawaziri ambao wanaingikia maendeleo ya nchi nzima wanashindwa kujenga uwanja ambao ufiki bilioni 3 au bilioni 10. Mawaziri wanaosimamia nchi kwenye bajeti ya matrilioni ndio wako kwenye bodi yao, wanashindwa kusimamia uwanja ambao ufiki bilioni 15 20. Hawa sasa ndio tunagundua kwamba lilo vimba alinywei kwa kufunika. Maana yake ni kwamba wanashindwa kutumbua. Kwa hiyo tafsiri yake ni kwamba huu ni mchezo wa fedheha mno kwa Yanga Africans, kwa sababu hata mlezi wa Singida Black Stars ndio mjumbe wa bodi wa Yanga Africans. Leo wanaenda kushiriki uzinduzi wa uwanja. Nilitegemea awe ni mabango kwa viongozi. Hadi siko umra huko. Awe anasujudu kule, yuko kwenye lakaa, anajua wenzangu huko bwana hawaelewi mabango juu. Arudi awatafutie uwanja wa shirikiani. Kwa hiyo ni mchezo wa aibu kabisa katika nchi yetu. Mikakati ni kitu ambacho kinakuwa wazi. Utekelezaji ndio kinakuwa kimejificha. Naam. Kutupa mikakati nitafanya hivi hajawahi kuwa jambo gumu. Lakini utekelezaji ndio tunao unatekelezwaje. Nadhani viongozi wale tunavyowaambia hapa ndio wanasikia. Kwa sababu mashabiki wao wengi chawa. Hawaambii ukweli. Kwamba mna mapungufu. Angalieni miundombinu. Wanaogopa. Arsenal chini ya Arsene Wenger alikaa zaidi ya miaka 10 Arsenal anapambana kujenga uwanja wa Emirate, kutoka Haibar kufanya uwe Emirate.
ilikuwa ni gharama kubwa. Arsenal wameingiza fedha ukarabati wa uwanja ule, lakini walibana matumizi mpaka kwenye usajili wa timu. Arsenal ilikuwa inapitia wakati mgumu, mashabiki wamehangaika sana. Arsenal Wenger ana rekodi yake pale, ukienda Emarate ana plaque yake umemwekea mnara kwa heshima ya kupambana, uwanja unajengwa kubana matumizi, na timu kweli ilikuwa ipata vikombe lakini kuna pambana. Hawa Young Africans vikombe sijui nini kwa sasa hivi havina ugeni sana. Watu wanataka waboreshe na miundombinu. Bahati mbaya mashabiki wa mpira wa nchi huwa hawajui maendeleo, na ukiangalia mtu hajui maendeleo mfuatia hata maisha yake ya kawaida. Kwa sababu mtu kama hawezi kuwa anatamani maendeleo ya taasisi ya umma wake, hata maendeleo inakuaje? Kwa hiyo ni lazima waambiwe, na mbaya zaidi waache uchawa, waambie viongozi mahali kweli. Nilitegemea leo wakina Mwalimu Yanga, Godi Yanga, vijana wale. Sawa bwana. Jamaa zangu wa Yanga wakina nani Kizinga. Sawa bwana, watu wa Yanga wanawataja vijana wa Yanga. Yule bwana mdogo yule Fumau sijui, watoke na mabango. Wanamsema engineer. Hawawezi sasa vijana. Ndio bwana, tunataka uwanja. Kama mmesema hatuchezi leo, mtoke na mabango, tunataka uwanja. Hawajatoka na mabango. Wanage maendeleo hataki hawa Young Africans. Sio wanaogopa. Wanaogopa vipi? Nilikuwa mpigania maendeleo. Hawapiganii maendeleo hawa. Ndio unafiki sasa. Nyinyi mnataka vikombe bila maendeleo, inatoka wapi? Muone uwanja. Watoke hao wanaowataja. Watoke mbele na mbango. Tunataka maendeleo uwanja. Kwa sababu hawa tu kadi za klabu yao hawalipi. Kutwa tu uko hawalipi, kule kadi wanalipia kule kadi za klabu yao. Na ukitaka kujua Young Africans wana shida kwenye maendeleo, wanaanzia kwenye kadi. Hawalipi kadi za timu yao. Hawalipi kabisa kadi. Wanakuambia wanaongoza kwa wanachama wengi. Wanaongoza kwa mashabiki Yanga, sio wanachama. Sio Simba wanaongoza kwa mashabiki. Wanaongoza kwa mashabiki tu, sio wanachama. Kama wanachama si walipi kadi. Hawalipi kadi. Sasa leo nitegemea hao wangetoka na mabango, hao nakutajia hao ambao kuto tunaona mbele wanahangaika na timu yao. Watoke wakina Kizinga na mabango, tunataka uwanja. Kama ambavyo wametoka hatuchezi, viongozi wetu tutawashikia mapanga. Safari muambie bwana, msipotupa uwanja miaka mitatu watangazie kama tutashikia mapanga. Hawataki maendeleo, wao wanataka burudani tu uwanjani. Tumfunge mtani, dabi haichezwi, museme basi, na bila uwanja wewe viongozi tuwaelewi. Ili engineer na wenzake wakae kwenye kamati kuu tendaji Young Africans wabebe ujumbe. Leo wameenda kufedheka Singida. Wameenda kufedheka Young Africans Singida. Wasingepeleka timu. Sio upeleke timu, ni kwenda kufedheka. Mnaenda kuwasaidia mpangaji mwenzio kajenga nyumba, wewe unaenda kuzindua una raha. Raha unaitoa wapi? Bwana hata udoji usiwepo. Na ndio maana engineer hata ngombe sana kwa umra kwenye ibada. Ndio maana, lakini ni fedheha kwa Young Africans. Fedheha kubwa sana. Fedheha kubwa sana. Fedheha kubwa. Na sio Young Africans, hata vilabu vingine ni fedheha. Klabu inatemea kapitani jenga uwanja, mnaenda kuzindua, mnacheza pale. Wanakazi kukaa hotelini. Hata mtoke mmeshinda, sasa ndio nini sasa? Wanakazi kukaa hotelini. Ndio shida. Shughuli imeisha. Shughuli imeisha.